We pepo, mwache mtoto. Mwache mtoto. Acha mtoto. Na uende. Atusumbua nangi na pepo. Na kupika one kick. Isha. Sumbua na pepo. Amuka mtoto, uko free. Mtoto amuka, uko free. Ukila, uka. Kuja. Kuja hapa mtoto. Mama mtoto ya kuje. Kuja mama. Kuja hapa mtoto, simama hapa. Shida yako nini? Mama huyu mtoto shida yake nini? Alianzia kuumwa na kichwa na kuanguka ni kama anakufa, alafu anakaa ni kama anajifuruta anaisha. Kwa muda gani? Kuanzia February. February. Mtoto, wewe unasikiaje mwili? Unasikianga aje ndio uanguke? Nasikianga nguvu imeisha, alafu sijielewangi. Naweza funga macho na nikae nimekufa. Sasa alafu inafika nikaenda shule, nguvu imeisha kwa mguu, alafu naanguka mara moja. Nikiwa shule hiyo nikiwa charging, nilikuwa crusade kwanza, nikagongwa hapa chest, nikagongwa mgongo, wakanikimbiza Kenyatta. Kwenda Kenyatta nikaambiwa sina ugonjwa, wakasema ni meningitis. Na okay, now unasikia ngaji wewe mtoto? Squeeze na niningi nasikia anga tu huku, halafu mgongo. Ukisikia hivyo naanguka for how long? I think imeanzia February. Kutoka kutoka nigonjeke. How old are you? How old are you? 13. 13. Uko sendet? 8. Tangu January ianze, umeenda shule? Umeenda January, nimeenda yote, but February sijaenda. Na March? March nilienda kidogo, nikagonjeka, nikarudi hospitali. Na ukikaa kwa darasa unasikiaje? Nasikianga si uko comfortable. Nasikianga nini? Nika nalala mara moja na siwezi amka tena. Najaribu kuamsha mkono, hapana. Naamsha hivyo mguu chini, hakuna. Unajua umekufa? Si nilikwambianga siku nyingine. Ukiona umeinua mkono juu, hainuki. Uinue mguu haiendi. Ufungue macho ifunguki. Wewe unajua ume? Na si unasikia mtoto akisema, yeye anainuanga mguu hainuki, anainua mkono hainuki, anajua amefanya nini. Sasa wakati unainua mkono na mguu, wewe unajuanga kwa wapi? Unajua umekufa? Mimi sijui pale niko. Lakini ukiinua mkono, najaribu ngitu kuinua. Nimefunga macho, najaribu hivi nakataa. Hainuki. Najaribu miguu. Yaani unakaa kama mtu amekufa tu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mimi ni mtoto. Mimi ni mtoto. Niokoe. Niokoe. Mwili. Mwili. Na roho. Na roho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninashukuru. Nashukuru. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo. Wewe pepo. Toka. Toka. Toka mara moja. Toka. Toka. Nimesema utoke kwa mtoto. Come out now. Come out. Na kuchoma na moto. Na kuchoma na moto. Hiyo mwili yote umefahamia. Na kuchoma na moto. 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 Toka. Piga dulu kida. Piga dulu. Come out now. Out. Out. Acha mtoto huyo. Roho ya mauti. Mauti. Roho ya kifo. Achilia masomo yake. Achilia maisha yake. Achilia. Enda kuzimu na usirudi kwake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasunguka mtoto huyu na malaika wako. Wakalale, akalale vizuri na akasome. Memburugeshia wakati wake mwema na ondoa mapepo zote. Ninampindua na anointing, alale vizuri. Nampindua. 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 Alale. Oh. Hello, habari yako? Habari ya asubuhi? Tumepewa neema, don't joke. Hallelujah. Kama tunaweza pindua mtu na mkono na apinduke kwa hewa. Pokea pesa zako kwa jina la Yesu. Tumepewa anointing. I wish ungenielewa. Na mimi naomba saa zingine saa ile niko kwa roho ya juu. Wacheni kuningolea macho ni kama tulilala na wewe kitanda moja. Saa zingine uwange kwa roho. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Umeona nini saa ile nilikuwa nakwambia? Hata hayuko. Unajua hayuko bado. Hayuko. Eh? Bwana Yesu, namuinua na anointing mpaka kwa madhabahu.
Bwana Yesu namfuruta hapa kama kiberiti. Lala. With a grateful heart, give you thanks. Yeah, amen. Ulio pale naachilia mkono wa Bwana juu yako. Kama vile miujiza inafanyika hapa, ninaachilia nguvu za Mungu kwako. Naachilia upako kwako, naachilia nguvu kwako. Tazama nikitupa mtu kwa madhabahu na anointing. Tazama hiyo ya kwanza na muinua na anointing mpaka kwa madhabahu. Tazama nikimfuruta tena na anointing. Bwana Yesu namfuruta hapa kama kiberiti. Lala. With a grateful heart, na sasa niko kwako. God bless you. Mahali uko, mahali unalala, mahali hupo, I lift your spirit. I lift your life. I lift your life. Kwa jina la Yesu, hiyo mkono unaoitazama kwa TV yako, ninaachilia uponyaji, naachilia neema, naachilia ukombozi kwa hii nyumba. In the name of Jesus, you are free. In Jesus' name. Amen. Amuka mtoto. Sawa. Uko tu sawa, hata mimi niko tu sawa. Tunaona mimi niko tu sawa. Eh, na wewe ukoaje? Uko sawa. Uko sawa. Ah. Tumoja aseme amen. My God. Si Mungu akusaidie tu uelewe kile kitu Bwana alinipatia. Nilikwambia nitakuonyesha miujiza. Naweza onyesha mkono hapa. Niambie viti sisonge, na sisonge zenyewe. I'm telling you. It's not my first time. Nimewahi songesha viti. Kama hakuna watu nikasongesha sikaenda. Baba nakushukuru kwa wema wako kwa ajili ya mtoto huyu. Nambariki Bwana. Asante kwa sababu ya kumkomboa. Neema yako na rehema iwe kwake siku zote za maisha yake. Kwa jina la Yesu mtu aseme amen. Mungu akubariki. Eh? Eh? Asante. Asante. Oh, good. Good. Ulikuwa umeteseka sana? Yeah. Nimeteseka sana. Mama kuja, mama yake. Baba yake yako wapi? Baba. Oh. Unasemaje sasa? Mtoto wako nilikuambia atakuwa sawa. Unasemaje? Umeonaje kwa mtoto wako? Nashukuru sana kwa yale nimeona siku ya leo. Sababu sikuwa natarajia kama mtoto atarudi hali yake ya kawaida. Oh. Eh. Bwana akubariki tu. Kuna watu walienda kutafuta Yesu na wakurudi na machozi, walirudi na furaha. Utarudi nyumbani na furaha. Asante. Huyu ni mtoto wangapi kwako? Wa kwanza. Huyu ndio firstborn. Oh, mama. Unasemaje kuhusu mtoto? Nashukuru Mungu kwanza na nawashukuru pia pasta kwa sababu nimeteseka sana kuanzia mwezi wa pili. Kuanzia mwezi wa pili. Kasi yangu ikaisha kuhusu huyu mtoto. Wow. Nikapelekwa Kinyata. Kusema ni meningitis kurudi tena akaanza hiyo kuanguka tena. Yes. Uishanga nje. Leo unaona mtoto ameisha na Mungu anamrudisha. Unasikiaje miguu mtoto? Kwa sawa. Unasikia kuna nguvu? Eh. Fanya hivi kabisa. Naona unajua anafanya mazoezi peke yake tu. Anajaribu kufanya mazoezi peke yake. Yaani ana furaha tu. Ah. Hallelujah Hosanna. Akai mkono mwingine juu. Wakalia baba yako yote mbele hapo. Baba katika jina la Yesu. Maana umeponya mtoto huyu kumtoa kwa giza. Bariki baba yake Bwana. Free, nikalea baba yako. Baba kwa sababu umeponya huyu mtoto. Bariki mama yake kupitia yeye.